baada ya sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea sehemu mbalimbali baina ya klabu ya kmc pamoja na simba juu ya suala la mchezaji awesu awesu hatimaya shirikisho la mpira wa miguu nchini tanzania imetoa uamuzi kuhusiana na sakata hilo ambapo hapo awali awesu alishajiunga na simba na alienda pre season nchini misri na kila kitu kilikuwa sawa na alisaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya simba na siku ya simba dei wakati simba nakidimua pale kunako uwanja wa benjamin william mkapa kati ya wachezaji ambao waling'aa sana kwa upande wa simba ni awesu awesu ambaye alionyesha vitu vingi vizuri ambapo simbo alikutana na klabu ya apr kutoka pale nchini rwanda sasa shirikisho la mpira wa miguu nchini tanzania limetoa maamuzi kuhusiana na ishu ya awesu awesu ambapo taarifa inasomeka kama ifuatavyo yahusu maamuzi ya kamati tafadhali rejea somo hilo hapo juu kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini tanzania tff katika kikao chake cha tarehe mbili na ishirini na nne ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu hiyo kuhusiana na usajili wa mchezaji awesu ali awesu malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba sports club imemrubuni mchezaji awesu ali awesu na kumtangaza kama mchezaji wao katika mitandao ya kijamii bila kufuata utaratibu wakati suala lake lilikuwa bado halijatatuliwa kamati ilisikiliza pande zote mbili yani kmc pamoja na simba Sports club na kuamua kuwa awesu ali awesu ni mchezaji halali wa kmc Football club na kama simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake vilevile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu ya simba kuwa ilimrubuni mchezaji awesu ali awesu pia kamati imetoa onyo kwa simba na kusisitiza ifuate utaratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu uh, huyu ni rahimu shabani kwa niaba ya katibu mkuu sasa tukifuatilia kwa undani barua hii ina makosa mawili kosa la kwanza imesema simba ilimrubuni mchezaji awesu ali awesu kujiunga na klabu yao kutoka kmc na mwisho kwenye barua ya tff inasema vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu kuwa simba ilimrubuni mchezaji sasa hapa kuna mambo mawili imesema simba ilimrubuni awesu ali awesu lakini mwishoni tena ikasema haijapata uthibitisho wowote kwamba simba ilimrubuni awesu awesu je yeah sisi tukae upande gani hapa maana kwa mchezaji lirubuniwa au alienda mwenyewe na kama alirubuniwa mchezaji ni mtu mzima ambaye anajielewa awesu awesu so mtoto amepita klabu nyingi sana kwenye makuzi yake ya soka kwa hiyo soka la tanzania analijua in and out sidhani kama kuna ukweli wowote kuhusiana na swala hili tff hapa inabidi kupitia kamati yake hii ya hadhi na wachezaji wajitazame vizuri. Huwezi kusema kwamba kesi imepelekwa kwamba Simba imemrubuni mchezaji alafu baadaye unasema tena kwamba uh, hamna uthibitisho kwamba Simba imemrubuni mchezaji. Uh, kosa la pili kwenye barua hii imesema Simba imepewa onyo ya kufuata utaratibu wa usajili. Kama tayari nimeshasema kwamba uh, hakuna ushahidi wowote kuhusiana na hili. Inakuwaje tena mwishoni nasema kwamba mnaipa Simba onyo kuhusiana na ishu ya usajili kwamba wafuate taratibu nadhani kuna mambo hayako sawa hapa kuna vitu vya kurekebishwa kuna kushirikisho lakini kwa klabu zote hizi kwamba mkataba wa awesu awesu ulikuwa unasema kwamba kwenye ile miaka miwili ambayo amesaini yani kmc endapo atapata timu ambayo itampa maslahi mazuri zaidi inatakiwa mchezaji ailipe klabu ya kmc shilingi milioni 50 ambapo awesu awesu alifanya hivyo alilipa klabu ya KMC, ya msini, na yamilioni kwenye akaunti na na uongozi wa kmc ukapokea hiyo pesa lakini baadaye baada ya kukaa chini na kutafakari vizuri wakaona hela mm -mm. kama ni ndogo yao ikawa kubwa kwa kwa simba ilipe milioni mi ambayo haipo kwenye mkataba wa mchezaji awesu, awesu. ili awesu aweze awesu, awesu kuitumikia klabu ya simba kwa hiyo sintofahamu ziko hapa na baada ya taarifa hii awesu awesu aliandika kama anavyokusomea ameandika nilisaini mkataba na kmc wa miaka miwili na tukaweka vifungu timu isiponihitaji wananilipa mshahara wa mwezi mmoja tunaachana ila na mimi nisipoihitaji timu nilipe milioni hamsini niondoke nimetaka kuondoka nimelipa milioni hamsini na wakakataa nifanyeje nifanyeje na kamati inanirudisha tena huko kmc tena bila kueleza kosa langu wala hizo taratibu za timu ambazo hazipo kwenye mkataba ni zipi mbona hazikuwekwa toka mwanzo nijue wakati na wa kusaini mkataba mimi kama awesu awesu kuliko nirudi kucheza kmc sasa hivi ni bora niende kuvua samaki unguja katu sirudi pale wanajidanganya na huo ndio msimamo wangu na nitaendelea kuwa hivyo hivi ndivyo alivyoandika awesu awesu kwa hiyo sakata bado ni kubwa kmc wenyewe kupitia mitandao yao ya kijamii mtandao wa instagram walipost picha ya awesu awesu alafu wakaandika welcome back yani karibu tena kwa maana hiyo wanaamini awesu awesu bado ni mchezaji wao kwa hiyo tusubirie kuona uh, kipi kitaenda dirisha linafungwa kesho saa sita usiku tuone sasa itakuwaje kati ya kino boys dhidi ya simba pamoja na kamati ya, ya sheria na hadhi za wachezaji na mchezaji mwenyewe awesu awesu kipi ambacho kitaendelea ama maamuzi je watamruhusu mchezaji aendelee na simba maana kwa alitoroka kambi ya KMC na akaenda simba pale nchini misri kwenye pre season au kuna kipi ambacho kitaendelea maana tutakuja na taarifa nyingine zaidi kuhusiana na sakata hili la awesu awesu